Wewe. Nimesikia wimbo ya Christmas na chest Christmas wapi? Unaenda wapi? Hapana nimekuja kuangalia TV. Unajua hizo vitu hasiko michi. Ni tabia gani uko nayo? Siko nyumba sawa. Wanabisha. Pole. Samani. Tuache girache za familia. Zimeisha. Tuangalie TV. Acha kujenji. Najua ni yenu lakini kwa leo acha tuangalie sisi peke. Tonyeka kwa. Eka moja chini. Ni yako. TV ni yenu bana. Mama ni msuri. Mandasi menuka. Ama ini Christmas. Nacho yu ni jirani yaka anakuwa. Ini kiatu inanuka kama maiki. Ajajajajaj. Ebu va. Va ukitembea. Ngoja hapa.